Wale watu ambao wadhamini wamehakikisha siku ya leo inakuwa fiti. Ehe, tuko na Rupas final, Rupas Mall. Ehe, tuko finest and fitness center. Wako ndani ya nyumba jamani kwa courtesy of sponsors. Eh, na pia tuko na Safaricom definitely. Aha, tuko na Saga Coca-Cola ndani ya nyumba. Tuko na Broadway. Nothing ever goes as planned in this accursed world. The longer you live, the more you will realize that the only things that truly exist in this reality are merely pain, suffering, and futility.